Iko holo. Kidogo tu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, all protocol observed. Bwana Gavana yuko hapa. Mheshimiwa Rais, umekaribishwa hapa Bunyala. Na ukisaile utakuja hapa ndio utajua kweli Wanyala wamekuja. Umesikia wakisaile naamka wanasema liko holo. Mheshimiwa Rais, unajua liko holo ni nini? Mheshimiwa Rais, unajua liko holo ni nini? Liko holo, deputy, unajua hiyo? Ni ile fishing net, ile kubwa, inawekwa ndani ya maji, halafu wanaume na wanawake wanapangwa kufuruta, na inatoa kila kitu, hata kama crocodile anaingia ndani wanatoa. Hiyo ndio liko holo, ndio mimi sasa. Mheshimiwa Rais, yangu ya kwanza na kukaribisha hapa kwangu nyumbani. Ukisimama hapa unaona pale, najua saa zingine ukiruka juu na unaangalia vizuri, ndio unaona hata mimi ni mwanaume. Kwa hivyo yangu yatakuwa mawili tu. Mheshimiwa Rais, mimi nakujua zaidi na najua unaweza kazi, na mimi najua hii Kenya unaitakia mema, na unataka ile kitu ambayo unataka ni wananchi wako hawa wafaidike. Juzi nimekuwa nikifuatilia vile unasema, na umesema hutaki mfanyikazi wa serikali akule kitu chochote ambacho ni cha wananchi. Na mimi najua unaweza, na mimi najua ukisema namna hiyo wengine hawataki. Wakisikia hiyo wanasema sasa huyu jamaa naye tena nataka kutufanya namna gani? Because kitu ambaye imeua nchi hii niyo corruption. Hata mkifanya nini, hata ukiweka kodi ifike wapi, kuna watu wengine manyang'au ambao wanangojea tu iingie na wanatoa. Umenye la bolaga arwe kule mikono. Wamenye mkono. Unajua hapa Bunyala kuna kitu inaitwa mkono. Unafungua namna hii, tunaweka kwa maji na unafungua. Samaki yenyewe inaingia tu, don't have to fight. Kazi yako ni kwenda asubuhi kutoa. Na kuna mikono kia rumba serikali yao Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono, tafadhali, na deputy tafadhali mpigane na hiyo kitu. Hiyo kitu imekutuharibia jina. Kuna watu wakipewa kazi, wakiingia kule, kazi yao ni kupora tu. Na wewe unajua hiyo mambo, kwa maana juzi nilisikia ukisema hata kuna recruitment ya askari inakuja. Nataka kuambia you are very right. Kuna watu walikuwa wanatoa up to 250,000 kwa 500 kuandikwa kazi ya askari, na mshahara ni shilingi 20,000. Huyu atakosa kuiba akiingia huko? Atakosa kuiba akiingia huko? Si lazima arudishe pesa yake. Kwa hivyo please stop that one and fight, we shall support you. Wewe uko kwa kiti, unajua hakuna kitu, hii kiti yako watu wanaitamani, lakini unajua kama Mungu amekusaidia umeipata, itumie, because it is important that you sit na matako mawili hapo na ufanye kazi sawa. Ya mwisho, najua Rais, ukiingia ndani ya nyumba, umekuja naingia na unapata mtoto analia, mama anajaribu kumbeleza mtoto nyamazi, na umeingia na wazee wengine wanataka kupiga story, na sasa mtoto anyamazi. Hata kama mama anajaribu kufunga mdomo na mkono, mtoto anyamazi. Ufukuzi mtoto na mama atendeni mtoto akalilie kule nje.
Hapana, ataendelea kulia. Lazima huyu mtoto anyamaze. Na wewe na Mudavadi mnajua kunyamazisha mtoto. Kazi rahisi sana. Kwa maana lazima mtoto anyamaze, tuendelee na kazi. Haitatusaidia, because you see, we must work for these people, and you have started very well on the right note. Fanya kazi na uendelee. Na mimi nakwambia, unajua mimi nimeretire. Mimi sitaki kazi. Mimi sitaki kazi yoyote. Kwa maana wale utanituma huko kufanya kazi watakuwa watoto wadogo kwangu. Sasa mtawaita namna gani? Siwezi. Sasa mimi nataka tu watoto wadogo, vijana hawa wapate kazi. Na tafadhalini, hii kitu nikisema, I say it with passion. We need to develop our country. We need peace. We want peace in this country. Tunataka watu wafurahi. Tunataka mtu akitoka hapa akienda Nairobi anatembea bila shida. Kwa hivyo wale ambao hawatafurahia maneno yangu, pole kwenu, lakini mimi nimesema haki. Asanteni. Haya. Asante sana. Iko holo. Kaa ngumu kama gumu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda